Sio mdogo, nikaletwa ni mzee, nikakanyaga iti mama yake. Hata saa hiyo mimi nilikuwa mgeni. Mimi wanajua kitu. Welcome to Chef Myra. So today I want to invite you to sit down with us so that we may have wisdom from my grandmother. Ndio tunataka tujifunze kwenyu vile mlikuwa mnaishi na nini imewafanya muishi hii muda mrefu. Ndio pia sisi Masi na mimi na Masi tuishi kama nyinyi muda mrefu, mkiwa na amani, mkiwa na furaha. Sasa labda ungetuelezea nyinyi mkikuwa mkiwa msichana mdogo kama huyu, maisha yenu ilikuwaje? So wakati wa Maisha ni ngumu sana. Sababu si ya leo, ni Maasai tu. Sisi hapa najua ile kitu yetu kabla wajue. Najua sisi tunachunga ng'ombe na mbuzi na wamama na wapapa alisha sisi. Kama tunakuwa makubwa na sisi hapa naenda shule. Kama nakuwa kubwa na waelewa na mzee wengine. Tunakuja hii mabama. Tunapeleka kwenye hiyo mzee. Tunakaa na yeye. Tunajanga bama yetu. Watoto iko na ng'ombe. Ona hii huyu na hii ingine yote yangu. Sisi na huyu. Sisi bibi mbili ya mzee. Na shosho uliolewa uko na miaka ngapi? Sasa hiyo ni mingi sana, sisi hawana jua. Tiba kadkuma woleng. Alikuwa ameanza period. Amadwo angano seudi. Uliolewa kama bado hujaanza? Nikianza nikapika hii bama hii. Sasa na mimi nimekuwa mtu kubwa sana, sio mdogo. Nikaletwa ni mzee, nikakanyaga iti bama yake. Hata saa hiyo mimi nilikuwa mgeni. Mimi wanajua kitu. So anaanza maisha hapo. Haya, akiwanja ambua kuja tulale. Nikiona hiyo kitu mimi wanajua. Nashangaa mimi hapa natoka nje. Hapana, sitaki. Unakaa tu. Kwa nyumba hivi. Na kwa watu kabisa. Mimi nakaa tu nyumbani. Sasa nani alikufundisha? Ni Mungu tu. Akazoea. Anaongeleshwa. Tunasikiaga tu. Naona huyo mama mwenye amemzaa mzee anakuongelesha, anakuambia hivi tunaendanga. Kubali na hiyo kwa sababu hivyo ndio maisha hivyo. Na sasa kuolewa ukiwa na umri ndogo, ni changamoto gani ulipitia? Shida gani ilikuwa? Ya kitu amuye na dene kimdo etabaki. Kule duwe na kata makaya makido. Asa modua kwingiro kwa majana. Kule twani duwe la bayana mayolo. Mayolo pi. Kaule niya. Kule ba ngama meshi. Mayolo jonga ile. Amuni jana beti unakata. Nikitwaneke naipwa. Nikimokuno. Nikengamuno. Kija kwingiro kwa bayana. Nini karamadisha. Nikishu nake. Wantare. Na nanda sana rewa bayala. Tunakaa sisi yote. Tunashinga wakipi. Naishu. Dua bana bum. Yaani hebu nione bana bundi. Kanyo dua bana bum. Mayolo na nigara bayendo nigolo na bol amana. Kitoto naki. Ndio nada hilo bejo kabla ndio. Na kuna kitu ngumu zaidi akuwa namjua huyu mtu kabisa. Amejawa. Alafu ni ngumu kwa sababu hata sometimes hata yeye anataka tu kama amekuja na wewe ushafanya kila kitu. Sasa yeye alikuwa hata bado ni mtoto, bado ile kama hujafanya utatoka. So ilikuwa kitu ngumu kwao, nikishaka juu anytime unataka.
ukitupa mbuzi, ukitupa ng'ombe, unatupa kabisa hiyo kazi. So hiyo gender based violence kitambo ilikuwa nyingi sana. Na kitambo kina soso walikuwa watu wanakaa kwa ndoa sana, si kama siku hizi. Siku hizi unapata hata the rate of divorce, yani watu kutoka kwa ndoa ni very high kama kitambo. Ni nini ilikuwa inawafanya wakae kwa ndoa, ama ni secrets gani walikuwa wanaishiaje kwa ndoa? Sasa unapata wameishi kwa ndoa miaka mirefu hadi labda bwana akufa na bibi akufe. Ndio ore tata kiama tata na daikani ake neoroi ndala kikorogana yake penyo neboi kanyaba nana gira njare ndaye entoto ni familia na pookin nitono mpaka duo apa nibaue na taneponu duo aor neldu aor ndaike na ketii taa nena pookin amanya keeya nemeetai. Ore kitonyaki yiok orpayian lino nikiramatisho nikiisho nikiiu nkera ang nikintubulu nimikiyiolo naa yiok enkai oitoi, nikisuj akeyie ena oitoi nikinchoo papai lino ele payian nilo aton aitau enkai ino neeku miyiolo ae. Anasema kwa kitambo mtu ulikuwa unaogopa wazazi sana. They respect them, so mzazi wako akikwambia ni hapa itakubidi yani uvumilivu kwa wingi. Na hata kwenyu saizi ukipeanwa unaambiwa utoke ufuate bwana, unaambiwa don't come back. Usirudi hapa, usitoke hapo. Hapo ndio kwako na hapo ndio utaishi milele. So hatutaki kuona. Tunataka tu kuona, lakini si lazima ukae ukate fimbo. Si lazima ukae yani akutandika hadi uweze amka, uweze enda kuulize that bad. Lakini akutandike kuna kafimbo, kuna fimbo dogo wao wanagongwa na kuna kubwa ya ng'ombe na punda pia mtu. So kuna kafimbo kadogo. So hiyo fimbo fimbo kuna fimbo unaruhusiwa kuchapa nayo. Wewe sasa tunaona wewe utachapa na hiyo utavuja ukienda kwenye na ndoa wewe uko na makosa, umeharibu ng'ombe, umeharibu mbuzi, umeharibu nini kwa mama leo. So they have to uvumilie kwenda kupatana na hao wazee wataweza kuja wazee wengi Sasa ni nini unaweza tuambia sisi si wasichana wadogo yenye unaona ilikuwa kazi yako kama sasa kuishi hizi miaka zote kimaisha? Anaweza tuambia advice gani anaweza kutupatia yenye yeye anaona ilimsaidia akaishi hizi miaka zote kimaisha? Etedo anyodwana nde kanyende mai ya kabije yo ashati yagiyo endogi abaye neketare nias peye indima arorona familia la marinko kanyona inde mariage kya ninye yok dido na yok na yodo ya yankanyit na ankanyit wankai ore bigitu ngara kijanani ndoye nikifurahi nikiomiliki enkai naa metareto yiok enkai tene neeku meeta yiok entoki nikintoki ayiolo tidalo. Ore taata isumate naa nkera ang taata tinakata nemeure kincho irpayiani, kishakoo ake entito orpayian nelotu ajo lele ashu elo nitoki kenya alotu entobira esiai neeku ibelekenye enenkop. Kake ore naa kati ang naa nijia naa naji kunari enaa natii ake nikigira ajo ni kitu ya kwanza kupeana na heshima. Sasa bibi sasa na bwana kupeana heshima kwa kila mtu. Alafu mnafaa kuelewa wao ilikuwa weakness yote iko kwa mwanamke. Sasa kwa saizi mtaweza elewana wewe ni weakness gani uko nayo, ni gani bwana unaweza elewa bwana wako na yaka yako ile. Sasa ni hivyo kuelewana tu ndio mpate kunini na kuishi vizuri na heshima hivyo. So mostly ni heshima. Nikiwa na heshima tutaishi vizuri na watu. Utakuwa na heshima kunitambiwa na mzee kwa heshima kwa wingi. Eripakado nitete maningwa. Remedido kaide shomo Muri na strength. kaide shomo Na yuri. Ebeda wewe na
Wodi anarudi boma moja. Robe rowaje. Nini imewafanya Yes, waishi rowaje kwa vita upendo sholo na nyasangai. amani? Secrets unaweza maybe kutuambia. Evedo amara na randa mu amagi anda apanda. Ntada rawadi mwadi na ajeri. Kanya bela na saidi anda biro nini de aron de seria ni nako duno rugda barani. Ugirari. Ya yanga yage. Yanga yeti nigiara. Unajua anasema inakwanga tu ni kama ni Mungu tu ndiye anajua hii kila kitu. Sasa anasema wao walikuwa kwa Kimasai kuna Tawa nigira ndio dongo dunio. kagira labo nigio unaogopa sana mzee. Yaani unaambiwa you have to respect him. Yeye Na ndio wade mena sina we. Hapo ni kidogo ya kuogopa. So hata akitaka kumchapa huyu tamu wote utachapa. So unaogopa mzee. So lazima ukae tu vumilie na hata yakae kwanza huko. Bora tu iwe mna mzee analetea chakula na hivyo sasa. Na hata wewe kama unapata unaleta. Hivyo ndio anasema. So anasema tu ni heshima tu, kuheshimiana tu. Na kupendana juu sasa utafanya hivyo. Na kwa Masai unaambiwa akisema analeta mwingine itamtoka hakuna venye utafanya. Hata ukitoka uende kwa baba mwingine unaambiwa hiyo ni shida yako. Hiyo ni shida wewe rudi tu mzaa wewe venye anataka. Nataka utuambie siri ya chakula yenye unakula. Sasa hii ukiangalia shosho wengine wanatembea na kijiti. Lakini wewe bado uko strong umesimama. Ni chakula gani umeweza kula yenye unaona kwako wewe imekusaidia umeishi bado una nguvu unatembea? Tiagira ore nara rayo amugira muritwa. Ore nara rana rishada meara enda sidai. Ngurumana gena si omboka kaga aroligo rari dwaigara. Ora nara gyara nkishwa na kule na norisese nila. Angiri ndege anya konna kuruman ashu konna foka. Ongiri duwa mu yani yengi ndugiri duwa motori. Nyadwa ngiri ndado sidaina. Na ore nara kiankasi. Mboka nguruma Tungita orok lemeri itoki aitengeneza. Unajua kitambo ilikuwa watu mchinjiwa sana. Ng'ombe. So wanakunywa supu, wanakula nyama na maziwa. Hadi venye hata umekuja kukosa hizo vitu, wao wako hard time sana ya kukula. Wako na shida sana juu ya kukula. Unaona hata kikunywa hii strong tea. Yaani wanashindwa. Anakunywa tu kidogo anaacha. Kwa sababu hawajazoea. Alafu wao wamezoea supu sana, nyama na maziwa. Ndio inawafanya wakuwe na nguvu. Kwanza supu inawafanya wakuwe strong. Mbona sijaona Masai mnono? Kwa nini hakuna Masai mnono? Iko wako moja. Sio mingi. Wale ambao sio mingi. Ya kimororia pa ku. Ilikuwa nakula. Lakini unajua sasa unaona watu wa Kiseria ni ngumu sana kwa ng'ombe sasa wanapelekwa Kiseria na mbuzi kuchinjwa. Hiyo watu wakaikosi nyama hata siku moja. Lakini kwa sasa wao nakula chakula mzuri chakula. Watu wananona namna hiyo. Okay. Lakini kazi ni nyingi sana. Yaani a lot of work, there's a lot of household work going on. Okay. Asante. Sasa wewe favorite food yako ni gani? Ile chakula unaweza kula kila siku? Kanyo dona yenya. Mshimanya la yenya. Nyama. Nyama ya mbuzi, ya ng'ombe, ya mbuzi tu. Ya ng'ombe. Ya kondoo sitaki. Ya kondoo utaki. Nyama ya mbuzi. Ya mbuzi na ng'ombe. Na wewe mom, shosho yako ni gani? Your favorite food, yani ile chakula. Anasema hataki anapenda sana mbuzi. Nyama ya mbuzi. Na supu ya supu. Na ile chakula ambayo upendi kangi kukula. Sasa tukikula mboga, si mboga iko cabbage. Mimi napenda cabbage. Na marakwe. Shomo bibi. Tukikula marakwe. Iko kitu nakula. Iko kitu nakula watu wasee hapa. Unawacha hiyo. Lakini nyama sana. Sasa, asante. That's been advice from my Masai grandmothers. I hope you've learned something new. And as you heard, she loves meat, goat meat.
So if you bring her goat meat, Wewe wala you'll be ndio best hiyo friends. basarge wewe ya Hope you learned something new. Hanya Adios amigos.